Jonte, Vivi bro, oh poa. Una mama? Yeah. Kuna corona. Kuna corona. Eh. Na mama? Yeah, jamaa nakupenda sifa nini? Jamaa lali bana, jamaa wetu bana. Eh? Kumbe ni wewe. Eh? Kwanza hii bana. Masimu manini, eh? Mwantu mwantu, eh? Hiyo na hiyo na hapa na wewe. Eh? Kila mahali tu ni karo, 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 karo. Eh? Kwani sio karo? Sio karo. Ah? Bro, jamaa. Jamaa, kwani tena imekuaje? Nikwenda gozi, tunasonga kuliko nduthi, nyege nyege kuliko nduthi, nikuchundoka, nikuchundoka. Tafadhali, asanti kwa kuwatch kanda hii yetu kwa King G Comedy kwa YouTube. Tafadhali, subscribe, like and comment. Ai, bro, unafikiria kwani watu wote wamesubscribe? Ai, sinadhani wawatch, ebu niangalie kama wamesubscribe. Sawa. Kuna wajaja subscribe. Tafadhali. Subscribe, share, comment, and like.